أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما أتدري تحيا. من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد، ويعطي دون ما حدي جزيل الأجر في الدنيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد، ويعطي دون ما حدي جزيل الأجر في الدنيا، جزيل الأجر في الدنيا. أتدري من يجيب العبد أبدى السوء أو ورى، ومن يجزي على المعروف جنات وأنهارا. أتدري من يجيب العبد أبدى السوء أو ورى، ومن يجزي على المعروف جنات وأنهارا. فقل يا ربي بلغني لدار الخلد والأمن، ونفس كربتي عني وجنبني أذى الدنيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من هدى الإنسان بالإحسان يوصيه، ولا يرضى له العصيان، فانظر كيف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu ni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapa niko tena madrasatul ansar, madrasa iliyopata mkasa na mtihani wa kuchomeka. Walilahi alhamdu, nilikuja mara kwanza, nimekuja mara pili, na leo nimekuja mara ya tatu kuja kufikisha amana ya mawe, smiti, mbao, mabati mnayoona hapa. Amana kama hii yatoka kwa ndugu yetu Penda Kheri, mama mmoja, Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amweke katika mizani hasanati zake, Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake, Mwenyezi Mungu amfurahishe fi dunia wal akhirah, kila kwenye uzito Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, kila kwenye stress Mwenyezi Mungu aziondoshe stress hizo, amweke na furaha hapa duniani na kesho akhirah. Kiuhakika amefanya jambo kubwa sana, na wale waliotangulia kwenye kusaidia madrasa kama hii wamefanya jambo ambalo kwamba ni sadaka tunjaria, sadaka yenye kuendelea hata mukifa, biidhinillahi karim, ujira wenu mtaupata kwa Allah tabaraka wa taala, nikiwa niko na mudirul madrasa pamoja na naibul mudir. Kando na hapo, mimi nina shilingi 1015 ambao kwamba namkabidhi ustadi, itamsaidia pia pesa hii kwa upande kwenye kujaliza kwa upande wa mafundi. 1015 hii, 1005 kuna mama amenitumia wa hapa hapa Kenya, Mwenyezi Mungu amjazi kila la kheri, na 1010 imetoka Dubai, jaza yenu kwa Allah tabaraka wa taala, na hichi mlichokitoa Mwenyezi Mungu awape zaidi ya hichi mlichokitoa, na Mwenyezi Mungu awahifadhie familia zenu, Mwenyezi Mungu awahifadhi nyinyi wenyewe, Mwenyezi Mungu awalinde na kila shari na hasidi, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri fi dunia wal akhira, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Kwanza namkabidhi ustadi na muomba hisabu tusikie, kisha tupe na neno la shukurani pamoja na naibul mudiri wake. Fali tafadhali mashkuran majura hisabu. 1 2 3 4 5 6 سبعة ثمانية تسعة عشرة إحدى عشر اثنى عشر ثلاثة عشر أربعة عشر خمسة عشر. خمسة عشر كيارابو نلفو كومينا تانو kwa wenye kujua kiarabu hawana wasiwasi wowote, lakini pia isitoshe kwa wasiojua kiarabu ni 15,000
na kwa sio juu wa kizungu ni 1015 za Kenya. Mungu awabariki sana. Fali tafadhali mashukrani maji. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kwa kweli mimi natoa shukrani kubwa kwa msaada ambao kwamba niliopata. Alhamdulillah kwa kila kifaa ambao kwamba nilikuwa nahitajia kutokamana na mkasa huu ambao kwamba tuliopata. Alhamdulillah mumetoa. Na sina la kusema isipokuwa nasema jazakumullahu khaira. Allah awalipe kila la kheri na kila ambaye ana matatizo, Allah amuondoshee matatizo hayo fi dunia wal akhirah. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa wale wote ambao kwamba walioshiriki katika kuitangia madrasa hii kutokamana na mkasa huu ambao kwamba tuliopata. Tunasema hivi sasa kwa kushusha pumzi, tunasema alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat. Manake tulikuwa hatufikiri kama tuweza kufungua madrasa wakati huu, kwa sababu ni tatizo ambalo kwamba lililotupata tumbakisha wiki moja tu peke yake. Alhamdulillah kwa wiki hiyo. Alhamdulillah pia namshukuru Sheikh Obo kwa mbio zake na marafiki zake, naye pia jaza yake Allah subhanahu wa ta'ala amuweke katika mezani ya hasanati zake ya yaumul qiyama. Sina la kuzungumza la zaidi isipokuwa namrisha naibul mudir naye atoe kalimatu shukri kwa msada huu ambao kwamba tuliopata wa kuletewa vifaa tofauti tofauti ili kutokamana na tatizo ambalo kwamba lilitokumba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salam ala ibadihi alladhina astafa amma ba'd. Mimi kwa wale ambao hawanijui, naitwa Ustaz Amir Salim na mimi ni ustadh wa madrasa Ansar Sunna al-Islamia iliyoko hapa Katisha Mandoni Kisauni Mombasa Kenya. Kwanza kabisa nikiwa na ustadhi wangu hapa Ustaz Omar Shehadi ambaye ndo mudiri wa madrasa, tunashirikiana naye katika kuendesha madrasa hii Ansar Sunna. Na Ansar Sunna kama hii ilipatwa na janga kama mlivyoelezewa, janga la kuchomeka. Na kwa sababu hiyo Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akasema kwamba maajabu ya jambo la muumini, katika maana ya hadithi kwamba akipatwa na shari yeye husubiri na hilo likawa ni kheri kwake yeye. Na sisi kwa mkasa uliotupata hapa tulisubiri na Mwenyezi Mungu akatuonesha kheri yake. Na vile vile Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akaendelea kusema ya kwamba na vile vile maajabu ya jambo la muumini kwamba akipatwa na kheri hushukuru na hiyo ikawa ni kheri kwake yeye. Kwa hivyo pia sisi nasi tumepatwa na kheri, ndugu zetu wametusaidia, ikiwemo shukrani kubwa zaidi zinarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndo muweza wa kila kitu. Tena baada hapo shukrani za dhati namregeshea vile vile kwa ustadh wangu hapa Ustadh Muhammad Obo kwa juhudi zake alizozifanya katika kutusaidia katika mkasa kama huu, kutafutia watu ambao watatusaidia sisi hapa katika madrasa yetu kwa hili janga ambalo limetupata. Alhamdulillah, kama mnavyoona madrasa sahi hapa pala juu limezibwa, saizi bado marekebisho kidogo kidogo. Na yote haya hayakufanyika isipokuwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha msaada wenu ambao mlimpatia Ustadh Muhammad Obo hapa kutuletea sisi. Na alhamdulillah, Ustadh Muhammad Obo si kwamba namsifu sana, lakini ni mtu ambaye anapenda kheri na vile vile anafikisha ujumbe utakaompa pale mahali ambapo unastahiki. Vitu vyote ambavyo mlimpatia yeye kuleta katika kama ni kuleta madrasa kama hii kama msaada, vyote vilifika. Hakuna hata kitu kimoja ambacho kilipotea njiani. Vyote vilifika hapa na sisi hapa ni mashahidi, tunashuhudia. Kwa hivyo tunawashukuru sana ndugu zetu kwa kutusaidia. Yale mambo yote ambayo mmeyafanya insha Allah mtayakuta siku ya kiyama, na hiyo pia itakuwa ni kheri kwenu nyinyi. Wabillahi taufiki walhamdulillahi rabbil alamin. Shukrani sana ni maustadhi hao kwenye kuzungumza kuhusu hali halisi ya mambo ilivyokuwa. Paka hapa tusemea kwamba madrasa kwa kile ambacho kwamba ilikuwa chahitajika kimepatikana. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Lau litatokea lengine
kwenye madrasa hii ama madrasa nyinginezo ama sehemu nyingine kwenye misikiti na mambo mengine tutawajulisha. Lakini mpaka hapa tusema madrasa imekamilika na Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Sasa wanafunzi kwenye kupawa ile wiki moja ni kwenye marekebisho ya madrasa. Wiki huenda kuisha, lakini alhamdulillah kwa kupata aliyojitokeza kwa maana kama hizi, Mungu alipe kila la kheri, itaweza kukamilika madrasa. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.